Sikia. Mimi sina tatizo na wewe kuwa mtoto wa baba. Lakini tatizo langu ni kwamba wewe kulithi mali za baba. Umemaanisha ama limekuponyoka? Hii ndio kauli yangu kwenu. Kampuni hii sio ya kwangu. Ni ya Abdi. Kipenzi chako Karama ameamua kunipa kampuni nimiliki. Hivi unajua kama lazima babako anakuchukia? Abdi si mwana halali. Umechelewa mpenzi. Yaani hilo swala haliwezekani. Watoto wa kipenzi chako hawataki hata kuniona. Ni vyema ukafunga mdomo. Hauna kunishauri mwanao. Hivi babako akifa leo, una hizo utapata nini? Nimekwisha kusema niliyotaka kuyasema. Mkitaka? Hivyo. Mstaki? Hivyo. Tena kwa muda huu akiwa mahabusu, ndio wakati mwafaka. Vinginevyo nitakuwa shahidi mahakamani. Wewe unacheza na akili yangu, si ndio? Saini hizo kwa. Haya, nini hapo? Nini? Nini kinafanyika hapa? Katika maisha yako umekutana na mangapi hata hili lilio kubwa la kukuogofya? Na mwanao KB anataka nipole na kufilisi kila kitu. Kwa elimu yako na akili yako unashindwa kutofautisha nani mwenye haki? Simamia haki ya mwanangu. Who are you by the way? Hakuna mjadala.